Karibu tena Double Updates, popote pale ulipo mtazamaji wangu. So tunaambiwa hapa kwamba Board of Treasury employee Evans Chirchir, who had expressed fears for his life over a 286 million Kenya shillings tender, was found yesterday, September 3, 2024, at Machakos Level 5 Hospital with a head injury. A post-mortem examination is scheduled for today, September 4, 2024, to determine the cause of death. Sasa hapa kikubwa ambacho unatakiwa kuunderline ni Board of Treasury employee Evans Chirchir. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kwenye hiyo ofisi ya John Mbadi, and unajua kitu ambacho kinanishangaza, ni kitu ambacho natamani kujua, ni ilitokea kabla ya Mbadi au baada ya Mbadi? Ya, kwa sababu mtu anaweza akauliza kabla ya Mbadi inamaanisha yule ambaye alitoka, ambaye ni Ndungu, lazima ulizwe maswali, si ndio? Kabla hajatoka Ndungu. Lakini kama ni baada ya Ndungu kutoka, then John Mbadi anatakiwa kuulizwa. Umeelewa? But again, kwa muda ambayo amekaa Mbadi kwa ofisi, unaweza kuona kama ni muda mchache sana, si ndio? Kama haiwezekani kwamba Mbadi kuna kitu alifanya kibaya. Mtu anaweza kaona hivyo, lakini siku moja kwa ofisi unaweza kufanya vitu vikubwa. So hatuwezi tukamtoa nje, hatuwezi tukasema kwamba Mbadi ajui, Ndungu ndo anajua na nini. But mimi naamini wote wanatakiwa kuulizwa maswali, kwa sababu wote ndo wakubwa kwenye ofisi hiyo. Mimi hii hapa naweza nikasema sio kitu kigeni, kwa sababu ni vitu ambavyo tumeviona miaka nenda miaka rudi. Tunaona watu wanauawa kwenye maofisi kubwa kubwa tu ya serikali kutokana na vitu kama hivi. Hapa unajua, hapa kuna vitu vitano ambavyo nahisi vilitokea, au huenda moja kati hivi vitu vitano vilitokea. Umeelewa? So nataka uangalie number one. But before hata nikutajie number one, it's all about ufisadi. It's all about ufisadi. So unaona inahusu pesa. 280 million. That's a lot of money. So kuna namna fulani hapa vitu havikutakiwa ku, you know, kama ingefuatiliwa then ingeleta shida. So kwa sababu ingefuatiliwa ilete shida, kuna baadhi ya vitu vingine lazima vingefanyika, kama kuwana hivyo kama unavyoona, na mambo kama na ndo serikali ambayo tunayo sasa. So number one, possibility ya kwamba upo kwenye deal na hawakuamini iko juu sana. Ukishakuwa mtu ambaye unafanya kwenye ofisi ya serikali, hii hapa tayari umeshaona ni pesa ngapi hii hapa. Tayari ushaona ni 286 million. 286 million, mtazamaji wangu. Upo kwenye deal na hawakuamini. Sasa wanaweza wakawa walitengeneza deal, pesa ikatoka, au ilitakiwa kufanya kitu kingine wakaichukua. And hapo hapo mnaweza mkawa kwenye deal mkasikilizana, hii 286 tunaikulaje? Chukua kidogo, yule achukue kidogo, au chukua kwota, yule achukue kwota, nichukue. Kwa sababu hizi pesa za serikali sio za kukula na mtu mmoja. Hiyo ni fact nyingine unatakiwa kujua. Sio rahisi kukula mtu mmoja. Or ukiona mtu mmoja analaumiwa, jua yeye ndo alijua chimbo, yeye ndo alikuwa na kifunguo au ufunguo wa pesa ilikuwa. Ukiona mtu mmoja analaumiwa, kwa sababu nao watu wale watendao wanaweza kusema mimi sikujua kama uli, mimi I don't know about, sijajua yani chochote kuhusu hiyo pesa. Sio kama unanielewa. So unaweza kaa huko kwenye deal mlimegawana vizuri na nini, watu kila mtu akaenda zake. So hapo hapo ndio watu wengine wanaanza, mbona kama mnania tumuamini,
kwa sababu unaona ni mtu ambaye tayari alikuwa ameshaji, you know, kuna namna fulani alikuwa ashatupa signals kwamba mambo sio mazuri, naogopa. Umeona? So unaweza kuwa upo kwenye deal lakini hawakuamini. So the only way dawa ambayo ipo ni wewe uondolewe kwenye deal, na kuondolewa kwenye deal sio kukuambia urudishe pesa, ni kukuua. Hiyo ni number 1. Number 2, unaweza kuwa haupo kwenye deal, you are not part of the deal, but unajua hiyo deal. Hiyo pia inafanyika. Yani una taarifa kuhusu deal lakini you are not part of the deal. Na wale wakishajua kwamba yule ndo anajua sisi tumechukua, then what do they do? Wanakutoa kwenye hesabu, na kukutoa kwenye hesabu ni kukuua. Umenielewa mtazamaji wangu? Number 3, unaweza ukawa umeizungumzia deal same flani, ukashare na watu kitu ambacho kimefanyika au kitu ambacho kimeendelea. Kwa hiyo inamaanisha possibility ya kujulikana kwamba pesa flani flani imeondolewa na ipo na kina flani flani iko juu sana. Sasa ndo avoid kitu kama hiko, then wewe lazima ufanye nini? Lazima uondolewe. Number 4, ndo sasa tunazungumzia kumaliza evidence. Yeah, evidence. Lazima umalize evidence. Sababu hii deal ya pesa nyingi, mko watu flani flani, kuna kutoaminiana, kuna dalili za kuja kuumana hapa mbele, huenda ikafuatiliwa. Umeelewa? Kwa sababu kuna audit. So inaweza ikaumana. So kwa sababu inaweza ikaumana, na tayari kuna mtu anaweza kalipua, then huyo mtu ndio inabidi awekwe kando. Eh, na kuwekwa kando inamaanisha yeye ndo anaweza kadhibitisha, si ndio, kwamba mtu fulani fulani ndo alikuwa naye, ndo tulipiga naye biashara na nini na vitu kama hivyo. Then inakuwa hivyo. Yaani wanaweza kuhakikisha hata kesi inabaki na mtu mmoja. Nyinyi wote ambao mlikula mnaondolewa. Unipata? Then ya mwisho kabisa. Unajua vitu hivi vya serikali sio kuiba nayo pia sio as much as wanaibaga, lakini sio rahisi vile kwa watu wadogo wadogo ambao hawajazoea, hawajajua. So pressure inaweza ikawa ilianza kubuild kuwa kubwa, like hey bro, ile pesa inatakikana, ni kubaya, oh mtafungwa, oh mtasijifanywa nini, oh nini nini. So pressure ikawa inakuwa nyingi. Sasa pressure kama inakuwa nyingi, inamaanisha unaweza ukapanic, na hapo hapo kwenye kupanic unaweza kufikiria au niondoke kwenye deal ama mimi nichomoke kwenye deal bwana, mimi hii sitaki tena kwa sababu mimi inaweza kaniumiza. Sasa na ndugu zako wakisikia unataka kutoka kwenye deal, then we unatoka unaenda wapi? Kuna sehemu ukishaingia unaingia. Ukitoka inamaanisha unataka kulipua, si hautaki uchafu. Kwa hiyo inamaanisha any day any time unaweza ukaweka sehemu pabaya sana. So mimi naamini ni baadhi ya vitu ambavyo huenda vilitokea hapa, kwa sababu sasa hata wewe jiulize, labda una maoni nyingine tofauti. Ni kwa nini auawe wakati kuna deal hapa ya 280 something million? Kwa nini auawe? Tayari number 1 yupo kwenye deal, is either yupo ama anajua. Sio kama unanipata, yani inamaanisha yeye ana taarifa kuhusu hiyo deal. Yani mpaka tunakuja kujua hata yeye alihofia maisha yake, then inamaanisha yupo kwenye deal. Na hivi vitu vitatokea bado. And so unaona imetokea na hakuna kitu, hakuna mtu anaozungumzia, hata media yenyewe sasa sio rahisi kuizungumzia hiyo. People like Mbadi wameingia kwenye serikali, ndio watu ambao walikuwa wanatetea vitu kama hivi, hawawezi wakazungumzia. Umeelewa? Na mambo kama hayo. So mimi nadhani tuna safari ndefu sana ya kuenda jamani. Kama bado tunakutana na vitu kama hivi, mauaji kama haya, bado tuna safari ndefu sana, na tumekuwa tukiona watu waki and ufisadi ndo matokeo yake. Unakuta mtu anaona huyu yupo kwenye deal, hatumwamini huyu, si nini nini, na imagine hiyo ni ambayo tu imejulikana. Sasa nataka uniambie ni ngapi hazijajulikana, yani ngapi tu ambazo zimefanyika na hazijajulikana. Na kama 286 million inatoka,
ninapotea na watu hawajui. You can imagine, watu hawajui kama 286 million imepotea. It's a lot of money, but hiyo imeenda hivyo. Hiyo ni apartment nzima noma. Sio kama unanielewa, apartment nyingine mpya kubwa, yani ni hela nyingi sana mtazamaji wangu. So a lot of money inapotea. And the reason why hizi hela zinapotea hivyo nyingi ni kwa sababu sisi kama wananchi hatuweki wazi. Unaona, hawafanyi vitu mchana. Yani jamani, mimi nina milioni mbili nitakiwa kwenda kwa mtu fulani, tushaitoa tayari, ipo kwa mikono ya mtu fulani, nitakiwa kufanya kitu fulani. Unajua hivyo itatusaidia pia kufuatilia hata vitu hivyo ambavyo wanatakiwa kufanya. Mwisho siku tunajua ikipotea, you know, we will know imepotea. Tutajua mtu wa kudai, tutajua nani alipewa na vitu kama hivyo. Yaani wacha kila, unajua the problem ambao wanafanya viongozi wa serikali ni kuficha. Yaani unaficha kitu kinafanyika, lakini ikishakuwa siri hapo ndo wanapataga nafasi ya kuiba. Umenielewa? So mambo ni kama hayo. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye.